ikundi ita ya kisilikali ya Women Empowerment Link ni ya toa yisema vundi sio mako kitana na kau wa Kiimivai ulawe kinyamonoge sio ni cha mwitika kaunti ni ya Kitui mwandiki witua mavuo Titus Kavinga ni ya vikete ndhine wa kikaloki Ainena na andiki mamovo visa wa mwiku maikundini ya Women Empowerment Link Julian Gweri Nwa wetaka na kelelo kinene cha ikundini ya kutoisa mwundisi wa hani kuikithi siku saki Kiimivai oleka kaundini ya Kitui Ula wetatavethi itwe metuwaisa mwundisi wa hai lio ni mbunge ni kivuthoka nyovwa kaundini ya Kitui My name is Julian Gweri I work for an organization called Women's Empowerment Link. Women's Empowerment Link is a non-government, non-partisan, non-profit women's rights organization that focuses to empower women and girls so that they are able to realize their potential socially, economically, and politically. So today, Women's Empowerment Link, in collaboration with the SDGs Kenya Forum, have come today to Kitui East. To conduct a sensitization forum on gender equality and elimination of violence against women and girls. So we are implementing in Kitui County in three sub-counties, that is Kitui East, Kitui West, and Kitui Central. And we felt that it was necessary that we leave no one behind towards advocating for issues on gender-based violence. Ona huyo vo umoa maofisa kumekundi ni SGD Kenya na iladhi nkwa tunona Women Empowerment Link. Na wetakanata medhi ya wamekwa atakuwa kwa makundi mako ukitana na kawa Kiimivai bandi ya Kenya. Kwa majina naitwa Malatho Chiang. Mimi ni afisa wa masuala ya kijinsia katika shirika linaloitwa SDG Kenya Forum. Niko Female Gender Officer na leo tumekuja mwitika Zombe kuhamasisha wenyeji kuhusu masuala ya kijinsia na jinsi ambavyo tunastahili kuchunga watoto wa kisichana na wamama katika eneo letu. So masuala ya gender equality ni masuala ambayo kila mtu anafaa kuwa anayajua kwa sababu huu mkutano ambao tumekuwa nao leo watu wamejitokeza wakataja zile vitu ambavyo zinafanya gender equality haikuwa achieved katika eneo hili. SDG Kenya Forum na WELL imeshirikiana kuleta huu mkutano hapa leo na tumefadhiliwa na Bill Melinda Gates Foundation ambalo ni shirika ambalo linafanya kazi na yale mashirika ambayo yanazingatia mambo ya usawa wa kijinsia. Na ke ofisa kuma serikali ni account ya Kitui makundi Kiimivai style kidho menwa dhudhi ene ndi kudhuwa mateko vithile la siko siya wabuka ni kawa Kiimivai ilasi ya kitika nduwa ni kwa metuki no kana kukwata ukuosi wa kuyanam. Kwa masito ni itawa style kidho me ndi kuma an account government of Kitui mubia wa sivyo amuika madhao ikundi na Mivai ila tumita agenda na umu ndi tuiva mwitika social hall tukumanite na anduma ku misi kana community mtu wakunena nisia yulua madhina mamisi ala medha ani mamivai kindu kimwe nenda kwa asia katika Kitui East madhina mamivai medhite mema iki lakini ukitha madhina maingi anduma yu report nimo vile na madhina kuya misi ukitha siana nisi uguchwa ibe tinisi uvuwa au menomo uvuwa na ukitha mayu report na kitha ni mo report ala mabiki ya haba andumaka report with our ma report mundu watuikanu kuenda kanatanguzi ndi etikila ukitha ona reporti ya reporti mana ndili wote ngombo tv kuma Nzombe mwitika like ilo mungi ndi chakutu yu milono wa suwaka undini ya Kitui Titus Kavinga wa Mutuku.